Kumekuwa na ongezeko la visa vya ulaghai kwenye mashine za kuuza tiketi barani Ulaya. Wahalifu wanatumia vifaa vya kuhujumu kadi kama hii ambazo ziko kwenye mashine za ATM. Sehemu ambazo hutumiwa sana kwa huduma hii ni kwenye treni, vituo vya kuuza mafuta, sehemu za kuegesha magari ambako unaweza kupata taarifa muhimu za kadi hizo. Taarifa ambayo inakusanywa hutumiwa katika nchi zilizoko nje ya muungano wa Ulaya, hasa Marekani ambako mfumo wa salama wa kutumia kadi hizo haupatikani. Kampuni ambayo hukodisha na kuuza muziki ulioko kwenye mfumo wa digitali na ambao umeshawahi kumilikiwa imeshindwa katika kesi ya haki miliki nchini Marekani. Kampuni hiyo ya Ready G inataka kuanza biashara ya muziki uliowahi kumilikiwa na watu wengine na kudai kuheshimu sheria kwa kufuta muziki asilia kabla ya kuuzia rekodi hiyo mteja wa pili. Mahakama hata hivyo haikukubaliana nayo na kuamua kuwa ni vigumu kurekodi muziki sawa na ilivyorekodiwa kwa mfumo wa DVD. Je, unajua nini hufanyika tarehe 1 mwezi Aprili? Udanganyifu ingawa kwa njia ya mzaha. Kisa kimoja ambacho kilidhaniwa kuwa ni uongo, kampuni kubwa ya mtandao ya tafuta tafuta nchini China, Baidu, ilikuwa inaunda mtandao wa teknolojia sawa na ile ya Google Class Style Text Specs. Ilithibitishwa kwa kweli, kampuni hiyo tayari ina mfumo wa programu hiyo ambao bezi wakitumia kompyuta za nyumbani 120,000 zilizofanywa udukizi wamekuwa wakiwapora wenye matangazo ya biashara $6 million kila mwezi. Inadhaniwa shirika lililoundwa hivi karibuni la Chameleon Botnet liliigiza mara $9 billion tendo la kubofya wavuti mia kadhaa ambazo huwatoza malipo wateja wanaobofya matangazo ya biashara. Shirika la ujasusi la FBI limefunga mtandao wa kimagendo wa The Silk Road baada ya mwanamume anayeshukiwa kuzindua mtandao huo, Rose William Albridge, anayejulikana kwa jina lingine Dread Pirate Roberts, kukamatwa. Mtandao huo ulijulikana kwa kuwa mfano wa duka la madawa ya kulevya na vifaa vingine vilivyoharamishwa. Mtandao huo uliokuwa unatumia the dark web uliweza tu kutambulika kwa kutumia huduma ya Tor ambayo inaweza kuficha taarifa za watumiaji. Google Glass huenda bado inafanya ukaguzi ingawa tayari ishapata mpinzani. Kwa jina Aura, kifaa hiki mfano wa miwani ambayo yanaonyesha mtu taarifa kuhusu dunia nyingine na kuleta taswira hiyo mbele ya macho ya mwenye kuivaa. Lakini hapa picha zinaonekana kwa utofauti mkubwa sana kwa sababu picha zilizo hewani hubadilika kutegemea na mahala uliposimama. Zitaanza kuuzwa mwaka ujao. Baadhi ya watumiaji wa mfumo wa iOS 7V wa Apple wana hasira sana baada ya mfumo huo kuvamiwa na virusi. Apple imeahidi kufanya kile iwezalo kusuluhisha tatizo hilo ambalo imesema kuwa linaathiri tu sehemu ndogo ya mfumo huo. Watafiti wa usalama wamegundua kuwa kifaa kinacholinda mfumo huo kutokana na uvamizi kina mapungufu, kwani kinaweza kumruhusu yeyote kutumia kwa kuvuka sehemu ya usalama wa mfumo huo. Shirika la ujasusi la FBI limefunga mtandao wa kimagendo wa The Silk Road baada ya mwanamume anayeshukiwa kuzindua mtandao huo, Rose William Albridge, anayejulikana kwa jina lingine Dread Pirate Roberts, kukamatwa. Mtandao huo ulijulikana kwa kuwa mfano wa duka la madawa ya kulevya na vifaa vingine vilivyoharamishwa. Mtandao huo uliokuwa unatumia the dark web uliweza tu kutambulika kwa kutumia huduma ya Tor ambayo inaweza kuficha taarifa za watumiaji. Google Glass huenda bado inafanya ukaguzi ingawa tayari ishapata mpinzani. Kwa jina Aura, kifaa hiki mfano wa miwani ambayo yanaonyesha mtu taarifa kuhusu dunia nyingine na kuleta taswira hiyo mbele ya macho ya mwenye kuivaa. Lakini hapa picha zinaonekana kwa utofauti mkubwa sana kwa sababu picha zilizo hewani hubadilika kutegemea na mahala uliposimama. Zitaanza kuuzwa mwaka ujao. Baadhi ya watumiaji wa mfumo wa iOS 7V wa Apple wana hasira sana baada ya mfumo huo kuvamiwa na virusi. Apple imeahidi kufanya kile iwezalo kusuluhisha tatizo hilo ambalo imesema kuwa linaathiri tu sehemu ndogo ya mfumo huo. Watafiti wa usalama wamegundua kuwa kifaa kinacholinda mfumo huo kutokana na uvamizi kina mapungufu, kwani kinaweza kumruhusu yeyote kutumia kwa kuvuka sehemu ya usalama wa mfumo huo.